Huyu Junet, bado bado tuko na mkutano kule town. Junet. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed amempa sifa tele kwa Rais William Ruto wakati Rais Ruto alipoanza ziara ya maendeleo huko kaunti ya Migori. Suna isoe! Tutaliviane kwa mkono. Aya, nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi, tuwaje sasa waporo. Mheshimiwa Rais, nachukua nafasi hii kukaribisha wewe Suna East na Migori County kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, hakuna rais wa Jamhuri wa Kenya ambaye amefika kijiji ya Ngege tangu dunia yanzwe. Wewe ndio rais wa kwanza ambaye amefika Ngege village siku ya leo. Tunatoa shukrani kubwa sana na tunataka urudi kila wakati hapa ili tuendelee pamoja. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru wewe sana kwa kuleta hii barabara hapa. Hii barabara imetusumbua sana, lakini kuanzia leo mambo yake imekwisha, si namna hiyo? Junet, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi walioandamana na Ruto, alisema utulivu unaoshuhudiwa nchini kwa sasa utasaidia pakubwa katika kuhakikisha mikoa yote inapata keki ya maendeleo kwa usawa. Junet pia alimshukuru rais kwa kubali kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuwania wenyekiti wa AUC. Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa hapa Ngege, nataka kushukuru wewe tena kwa ile sherehe ilifanyika jana. Sherehe ya kufana, sherehe ya kimataifa ya kuhakikisha ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga amepata chairman ya AUC, African Union Commission Chair. Muliona jana vile sherehe ilikuwa State House? Muliona? Wangapi waliona hiyo sherehe niambie? Hiyo sherehe ilikuwa imetengenezwa na President William Samoei nani? William Samoei nani? Kulingana na Junet, hii ndiyo ilikuwa njia ya kuelekea kwa Mungu. Na ikiwa Rais Ruto ataendelea kufanya hivyo, atapata kuungwa mkono zaidi na wananchi. Mheshimiwa Rais, hiyo barabara sasa umeshika. Ukiendelea nayo namna hiyo, hiyo barabara ndio inaenda kwa Mungu. Endelea na hiyo barabara kabisa. Hiyo ndio barabara ambaye imebarikiwa na ni barabara ambayo wananchi hapa wanapenda. Sisi tunataka tushikane ili tufanye maendeleo. Sisi tumebaki nyuma kimaendeleo. Stima imefika hapa juzi, barabara ndio inaanzwa saa hii. Mheshimiwa, sisi tulikuwa tumedhani sisi ni Waganda. Saa hii ndio tumegundua rais anaweza kuja Migori. Si namna hiyo? Katika ziara hii ya Ruto inayotarajiwa sana, rais ameratibiwa kufanya ziara eneo la Nyanza, ambapo atazindua miradi ya kuleta mageuzi katika kaunti za Migori, Homa Bay, Kisumu na Siaya. Uwepo wa rais unatarajiwa kuchochea zaidi juhudi za maendeleo zinazoendelea na kukuza hali ya matumaini na umoja miongoni mwa wakazi wa Nyanza.